Jina langu ni Jane. Ninakukaribisha siku ya leo tukaweza kuendelea na mafunzo yetu kwa hii shule ambayo inaitwa Tujifunze Kushona Pamoja. Tujifunze Kushona Pamoja, hii ni shule ambayo inakufunza kwa lugha ambayo unaielewa vizuri sana. Na kwa hivyo mafunzo ambayo tutakuwa tukitoa kwa hii channel itakuwa ni mafunzo ambayo itakufaa wewe na ni mafunzo ambayo utakuwa unayaelewa vizuri sana. And so umesubscribe, hit that subscription button, hit that notification bell, ili wakati ninapoweka video utakuwa unajua. Na please, ninakuomba ukaweza kulike, kushare, and even leave me a comment, ili nikaweza kujua ni nini hii ambao unatamani sana kujua kushona. So yes, karibuni on board tena, na ninakuomba tukatembea hii safari pamoja, ambao tutakuwa mapro wa kushona na tutakuwa watu ambao wanategemewa na taifa na tunajitegemea sisi wenyewe. So today, as I've told you, we are going to learn parts of a sewing machine. Yes, parts of a sewing machine. So ninakukaribisha tukaweza kujifunza parts of a machine. Hii ndio mashini yangu. Na nitakufunza na hii mashini yangu. Hata kama labda haifanani na yako, ni ya kwamba vitu vingi ambazo ziko kwa mashini, kutoka hii mashini mpaka ile ingine utazipata kwa kila mashini. Kama thread spool, kama tension, utakuta kila parts ambazo unapata. Huenda labda zisifanane mahali zimewekwa, lakini these parts must be there for a machine to function. Na kwa hivyo nitakuonyesha vile hii mashini yangu inakaa. Kitu ya kwanza ambao nitakuonyesha ni thread spool. Pahali tunawekea uzi, utaona kuna spool mbili. Kuna hii ya kwanza ambayo ni ya uzi ya bobbin winder, na kuna hii ingine ambayo ni spool ya uzi ya shindano. Na kwa hivyo unapoweka hii ya bobbin winder, unaipeleka hapa juu, utaona kuna shimo mbili hapo. Unaileta chini, inakuja kwa tension ambayo iko hapa. Na ukishaleta kwa tension, unaizungusha kwa bobbin yako, ndio hii. Na unapozungusha kwa bobbin yako, utaona kuna wheel hapa, ka wheel kadogo hapa. Haka ka wheel kadogo ndio ka bobbin winder. Na so unaisukuma mbele hivi, unapoisukuma mbele, hapa utaona kuna two buttons. Button ya green na button ya red. Button ya green ni ya kuwasha, button ya red ni ya kustop. Na kwa hivyo sasa wacha ni washe. Naweza sikia mashini yangu imeanza kuguruma. Nimesongesha this small wheel here. Na ninapokuja hapa chini ni kukanyanga tu. Naona bobbin winder ikiwind uzi kwa bobbin yangu, na inapojaa itaacha. Then tukuja kwa hii spool ya pili ambayo inakuja kwa shindano, inakuja hapa juu kwa hiyo shimo ya pili. Ikitoka hapo inakuja kwa ka small tension ambao kako hapa, unaiweka halafu inaizungukia hapo. Hapa kuna shimo mbili, inaingia hapo, alafu inakuja this side, unaingilisha upande huu, unakuja hapa kwa tension, unaweka uzi yako. Hakikisha imeingia kwa hizi vijisahani. Uzi yako imeingia hapo katikati ya hizo vijisahani mbili, alafu iende kwa hii lever ambayo iko hapa. Ikitoka kwa lever inateremka, inakuja inaingia kwa shindano. Na wakati unapoweka kwa shindano, hakikisha umeanza from left to right. Alafu sasa ndio unaweka. Alafu uzi ya bobbin ambayo nayo iko hapa chini. Hii ni inaitwa faceplate hii. Hii ni ya kukuwezesha kuona kwenye bobbin iko. Unatoa bobbin yako hapa. Unaiona?
Ukishatoa bobbin unaiweka uzi yako, alafu unafunga the faceplate. Hiyo inaitwa pressure foot. Pressure foot ni ya kushika fabric yako wakati umewekelea, na utaona kuna meno nayo inaitwa feed dog. Meno inaitwa feed dog. Tunapokuja hapa utaona kuna hiyo lever, na utaona kuna button hii hapa, wheel, ambao ni ya kusongesha stitches. Ukiweka number 5, stitches zitakuwa pana. Ukiweka number 4, vile unateremka chini zitaenda zikikuwa ndogo. Hii nayo ni reverse. Ukishafanya hivi, ukisha press. So, nafikiri video ya leo imekusaidia kuweza kutumia mashini na kujua parts of a machine. Na kwa hivyo tunaendelea kujifunza mengi, na ninasema ni asanti kwa kuendelea kujiangalia video zangu, na ninakwambia karibu tena na tena na tena. Next time I am going to upload another video, so keep it here about taking body measurements. Jinsi ya kuchukua measurements za mwili wako ama wa client wako. Endelea kusubscribe na tuendelee kujiwatch. Haya, asante.